kwanza biashara kaa hii unanit kwanza kitu kwanza unanit ni free mind. Nafaa kuna ile mind free yani. Alafu nafaa kuna artistic mind pia yani. Design unaweza create kitu. Nafaa kuna hiyo creativity ndani yako. Kino hiyo uko sawa, unaweza kama na design nyingi sana. Kitu yenye tunadu ni price yetu. Yeah. Most of others yenye kwa hii business una uonga na charge express sana kufanya hii biz. Lakini sisi tuna try kufanyia watu. Hata kama mtu akona mtu ana do mob, ana pesa mob yani tunaweza mfanyia product. Yeah, yani affordable. Yeah. Hii business yetu ni to DST. So wanga tunafanya printing t-shirt. Hizo ndio zetu. Kuna taka t-shirt kuprintia, tunza kuprintia label yoyote. Na besides that pia si ni wasani. Nowadays, world greatness. Ulona kata choose, it makes sense. Kawa nga remadaya ni kuwa haya ngeziyo walai. Kwa hivyo, business imeteko upa. Watu na kontra. Kwa hivyo, hivyo kaa kitambi. Wanakata fees for money, so kwa ni form ni gani? Misiku langi GMOs, you don't know. Na like ya natural, food natural. Pia them natural, even if you never roll. Ni avini, life enda mimi ni kaa kuna miti. Unathani aja watu yako taishi, watadishi nini? Yuxa mkweli, seti zi fanya kitu ingine. Siti mekotoa sani kutoka tukwe shule, kutoka tukwe high school. Ya hindi kitu yetu. Ni safta tumemaliza shule, ndo saa tulikam tukafungu hii business yetu ya kutuwa traditions. Roll, even if you never roll, ni avini, life ina mini ni kaa kuna miti. Unathani aja watu yako taishi, watadishi nini? Think twice kabla take your acts. Any order shit in your ask, have a heart, play your part. Target yetu ni mainly the youth. Jima youth ni wanakuna kubama t-shirt, wanakuna kubama vitu zina trend. Zendo market yetu sasa. Mika msani environment, tuta change ju vitu tume face. Mdani kama race, soma. Shotikaya moja. Shotikei moja ni dhao, lakini kuna pia zingine ndogo za so saba. Zile challenges tunapitia ni kama vile mtu anaweza kuja aode kitu, tuseme nataka matisha, tufanye hiyo kazi. Alafu kikuja ni saa ya kulipa inakuwa ni problem. Let's take it. Na video umeanza kumtafuta kila mahali, unaanza kumstress yani ndio upate hiyo yako zenye kufanyisha kazi. Kazi ngumu. Yeah. Watu ile view wanakuwa nayo dandora. Inakuwa ni kaa dandora yani. Kisikia tu jina dandora ni kitu kama comedian kwanza ni crime. Lakini sasa sisi tunataka kuonyesha yenyewe, sasa kila mtu anaka dandora, mtu anafanya kitu mbaya pia sisi tena mwezi kuna kitu tunataka kujisaidia pia. Yeah. Tuke pia dandora pia sisi. Yeah. Tuna try ku express yani kuonyesha dandora your talent bado iko. Kuonyesha different zile vitu zimetoka dandora yani. Tutakuonyesha authenticity pia. Na kukeep it yani one real na mtaa. Ishi wa tradition nini? Think twice kabla take your acts. Any order set in your ask, have a heart, play your part. Ukumke fiche kwa mkono yako, man. Kitu yenye nafanya tuko unique ni ile kazi yenye tunafanya, kazi safi. Yani kenye customer anataka ndio tunapea. Watu wana contest over Mau Forest. Ni nini jo mnapoget? Environment asosia kila kitu natural. Ikikata yote, nataka generation next ikose nature's minerals. Water pollution, maji safi ni minimal. Sikia mruko kwa speech ni chafuko. Kwa mi da mtandora, mi na ask, what's the solution? So what's the solution for the pollution? Kupanda miti ndio solution. Kurecycle ndio solution for the pollution. I say, what's the solution for the pollution? To find a way to your solution. To recycle your solution for the pollution.
t-shirt na marani na hivu ni wana print ni kingi ate kukua na funi kitu basi kitu na hivu enye ato unu ni kitu mbore ni kitu mama kwa angu tribe wana exist kwa siyo ote ni maafika siyo ote ni kenya ni ote ni ni yangu biashara yangu na kuzi na mshara. Sia biashara na kuzi na mshara. Mimu na hizo hizo wangu.